Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Kalonzo ako under depression hadi anachunga ng'ombe na kuvuna cabbage. Please Kenya, please Kenyans, please give Kalonzo a break. He's a special political person. Si hapa mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu akitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Nawauliza. Mnataka aende ngambo ile ama akuje Kenya kwanza? Akuje Kenya kwanza? Tuunde serikali pamoja. Ndio tutembee pamoja. Wale wanasema akuje Kenya kwanza nione, wale wanasema akuje kwanza. Sasa mimi nawauliza. Si mnaona hawa watu kweli hawana huruma? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawaachana na kuwania kiti ya rais ati ana wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja mwisho akatapeliwa. Mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? If you like this daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share. Hawa watu mimi nataka niwaulize. Huyu bwana kitendawili si ametesa hii mtu yetu? Si amemtosha kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize. Jameni watu wa Mwingi. Situunde hii serikali pamoja. Na nikipanga hii serikali sinimuwekee nafasi ya Kalonzo Musyoka hapo. Ndio tuweze kupanda pamoja. Hebu nione wana nasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Arambe! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! Kenya kwanza! UDA! Kenya kwanza! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Mfukoni. Pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Pesa mfukoni. Ngomeni tumekubaliana? Yeah. Tumekubaliana jameni? Yeah. Mnasema tutembee pamoja? Yeah. Tujenge taifa moja? Yeah. Ya kuunganisha Wakenya wote? Yeah. Sasa niwaulize. Yeah. Ya mwisho. Si huyu mtu ya kitendawili alikuwa anafanya kazi na Mwai Kibaki? Si walikosana? Sijui mukeka, sijui choo, sijui nini. Ama si amekuja hapo akatapeli wale watu wa NASA? Si NASA ikapomoka? Si ametutembelea Jubilee? Si amesambaratisha Jubilee? Ile mpango yetu ya Big Four imekwama. Akatuletea reggae na akatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama. Reggae ilisimama, haikusimama. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share. Mimi nataka niwaombe watu wa Machakos. Na waomba tufanye hii harambee moja. Kwa sababu shida ya Kenya. Kenya imechukuliwa mateka na siasa ya ukora, udanganyifu na utapeli. Ni kweli ama si kweli? Kama jamaa alitapeli watu walikuwa na wao kule kwa NASA. NASA ikasambaratika, Musalia ameenda Kenya kwanza, Kalonzo huyu mwingine Weta ameenda Kenya kwanza, Kingi amekuja Kenya kwanza, Mutua ndio huyu Kenya kwanza. Jubilee akakuja kwa serikali yetu ya Jubilee akatutapeli. Akavunja serikali yetu, akavunja Big Four, akaanzisha reggae. Lakini Mungu akatusaidia, reggae ikakwama. Ndio huyo ameenda akasambaratisha tena ile hata ile kuzimia. Sasa the latest victim, yule victim the latest ni Kalonzo Musyoka. Yaani maajabu ya Musa. Yaani mumeona vile huyu mtu ametesa Kalonzo Musyoka jameni? Mara running mate, mara sijui nini. Kalonzo alikuwa ameamua kuran, akamwambia hapana, wacha utakuja kuwa running mate. Akamzungusha running mate, akakosekana. Kalonzo ameamua aende kuran. Nasikia sasa wamezungusha Kalonzo tena,
Sasa Kalonzo amerudi nyumbani kuchunga ngombe. Yani, jameni dunia hii imeharibika. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.